babes. Oh, ndio na kuoga alafu ndo kaa. Ah, sawa sawa basi. Yes, nakumbuka ile pesa mambo shukia, shukia kuki. Kutoka mtaani. Niambie tu ndio nini hapo ni kongoje. Yeah, I'm really looking for you. Ndio bacha mimi na soko hapo. Wase, uni chef jemu ule mse. Na siku wangu chef kila siku. So umesikia mbebe anakam. Ndio maana niingia shopping vitu za vao. Yaani tao beki yake. Ndio msupa akikuja afurahie kila kitu iende as planned. Lakini maze msupa ndio ingia box. Eh? Waacha makona tu zenye amenipeleka. Ayayayay. Zile simu nimepiga, yani nimepiga simu mpaka ushaipiga simu mpaka inakuwa moto kwa masikio. Unaongea mpaka mtu akinakuliona mzae umelala. Eh? Have you eaten? Kuingia kwa DM nimekuwa tu yani ni kuslide tu. Yani mimi ukinipata tu kuslide. Yani nimekuwa tu mimi ni slider, yani ni kuslide. Pale imejaa maneno zangu inakakaa kitabu. Best selling author, Jemule Mse. WhatsApp, my emoji. Mpaka wakitoa emoji mpya na kuangana jua. Tule tu atukii sijui nini zote. Kuwashinda tu nikiandika ma video call. Unajua mtu ndio inje box lazima communication. Lazima ikuwe key. Facebook, kulike ma comment zake sijui ku comment. Akiweka kitu mpaka nimeweka alert. Akiweka eh hey, niko hapo eh hey, hey, umesema nini? Like, it's called showing interest at all levels. Snapchat, nimekuwa tu ni mafilter. Mafilter, eh, kutuma mapicha na mastory. Lakini sipo mtumia zile mapicha zingine mnatumanga, mnajijua. Google, kusearch makuotes za kumtumia za mapenzi. So, imekuwa nika task. Jana jioni, nikatumiwa message. Ni aje babe, kesho ndakuja. Ndio unaona niko kwa issue. Go, pia wewe hiyo thao. Inaweza kusotana vitu mingi sana. Ukibuy the all in one bundle ya Safaricom, hiyo thao unaweza get 400 minutes za kupiga mazimu tu unaongea na mtu ni nini na 1 GB of data. Yaani wangu hivyo nyo utabalance. Hapo wame hiyo thao wewe unataka kubalance vitu. So wame unataka 200 minutes and 4 GB of data. Yaani wame ni aje mimi nataka kucheza hivyo. Ama uamweniaje mimi sitaki mambo za kupiga simu ni nini mimi ni mtu kucheza pale kwa mtandao online ni nini uamwe hey 5 GB of data na hiyo thao ukishapata hiyo thao mtu wangu utaamua venye utacheza wewe ni hustler ama unafanyanga sijui nini so unapiga hustle yako kwa masimu pale kwa mtandao unaandikia mtu ka text ni aje itakuwaje tukule lunch ka date oh ka coffee ni nini ni venye wewe utataka kucheza so remember hiyo thao unacheza kama wewe. Sasa leo ni ile siku nasikiana ndugu yangu. Unajua kama sisi.